بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبو القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. نندلية ندرس كتاب الأذكار النووية. اليوم تنجي كتاب ملانغو باب من يسلم عليه ومن لا يسلم عليه ومن يرد عليه ومن لا يرد عليه. نعم وما يقول أن بيه تولي وسلام نقول أن بيه فايق تولي وسلام نعم بيه أن أجيبي وسلام نعم بيه هجيبي وسلام لا تقول كم بيزيك من السيطة لا وشابان دا كلمة مترم قصر تشكي أن بيزي ما دامت يكون دعنا يكون بلا بيلي يكون بلا مغفرة إن شاء الله بيزنغ وتسامحه يكون بلا قوانزة يكون بلا رحمة بلا بيلي المغفرة لتاتو اتكو من النار هولي تاكي واو اللي تنغازه بس بل تنغازه ومقصود سمع ليثي أبو سيهي وواله الرحمة نعم نعم ايه فصل ميكم بوكا ديو بعد فصل يندي نكون جملنغو ايه كويس ساسا تقول لك كم الى مغفرة حديث يبقى قال بسيبا صحيح كم الى رحمة لقوانزة لك لا اكيبتا بين كم سوق ما دو رحمة كم الى بيل يقول رحمة يبقى لنا كم الى بيل نندلية بيل بيل كينيا كم الى تاتو سوق ما كم الى مغفرة دون مبيتا رحمة لمغفرة إذا كم يبقى بيل دانا كم الى تاتو na kusanya. Kinyume vile ambavyo wengi kwamba ati kumi la rehema limepita, limeshapita. Vile mwanzo rehema ikiingia kumi la pili, rehema inabaki na maghfira ndio imeingia. Ikiingia kumi la tatu, ilipo rehema ipo maghfira na ipo sasa kwa kihuru na moto. Ikifika ile siku ya mwisho ile, oho, ndio inatolewa idadi kubwa wanacho huru na moto. Ile siku ya mwisho ile. Kwa hivyo huu mwezi una habari kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu anaweka nafasi mpaka mwisho. Kuna watu wapi? Mahrumin wengine. Shajaliwa wao ni watu kukoseshwa tu basi. Mtu unaweza kufika ukapita mwezi mzima wa Ramadhani asishike Qur'an. Si msimo. Qur'an kabisa haishiki. Shiki msahafu, shiki kinizu. Hajui msoma. Anaingia msikitini, hajui kuswali kwa vile kafunga kuona mesi la budi niingie msikitini. Anaingia msikitini kuswali hajui. Msiba. Na kuna wengine wanaona pia haiwezekani niingie msikitini. Siku zote swali gani mimi? Ndio nionekane na Ramadhani shetani anavumba maisha. Kwa hivyo anafunga na kuswali aswali. Na kuna wengine kuswali mimi siswali zote tena nifunge nini? Na kufunga afungi. Ndio atakuwa ameingia ndani hadithi ya Mtume man adraka Ramadhan ولم يغفر لا نسأل لي حديث الجزاء رغم أنف رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر لا أنا ذليلك نبقى ذليل أنتو أمبايا ومن جاب في رمضان تشاه قسمه هو في حديث متوى سلم نسمع يقول أمبايا ومن جاب في رمضان لا قسمه هو Iko hadithi moja Sayyidina Jibril anaomba dua yeye na Mtume akaambia sema amin. Sawa hadithi. Chao cha kusawa sawa. Faslun pambanuzi. Qad taqaddamat kikembe tangulia al ahwal hali allati yambazo yukrahu fiha salam. Nikaraha kutoa salam ndani hali kama hizo. Wa dhakarna na tumetaja annahu la yastahiqu fiha jawaba. Kwamba pastahiki kutolewa jawabu. فلو أراد المسلم فلو أراد المسلم عليه
لو أليتاك ولا ليتولي وسلام ولم يتولي وسلام أليتاك نيني أن يتبرأ كجي توليا برد السلام كجيب السلام هل يشرهم له يجيب أما يكيو الشريع لا يعجيب أو يستحب وإن بلك يجوى في تفصيل دعنا مسألة كل تفصيل وقام بنوف وقام المشتغل بالبول من هكي ساسا يدكو إليسا يعني تلقوا المسلم غير السجان أنت فهم المشتغل بالبول ونحوي ألي جسوليش نمفانو كل حاجة دوك نمفانو كما جمعي أبي تاجة فال سوا فيقرأ له رد السلام فيقرأ له رد السلام كرام تقبل كل السلام لو قال جندو قال يا كوب قام ترفع جماعي فابا كراه كل السلام وقد قدمنا هذا في أول كتاب نتمتنقلين زي أبوانسو كتاب وكو البقانة نوزة مبنتو كنت هاجة وأما الأكل ونحوه أما نفانو أكولا نفانو أكولا فيستحب له جواب من كذا كجيبو طيب نعم أكرمت وأنا أكل كل سلام وما الأكل وما قطع حالي أكل ونحن نفن وأكل ويستحب له الجواب من كيزو الناس نيو مناك يجيبوا في الموضع الذي لا يجب قد كبال امبابو سي واجبو كفيل سي واجبو بس انت مبندكيزو كما يجب هنا تكون مبندكيزو ده واجب واجبو نعم وام المصلي يمسمى لك واسواجب قد كولا ني pale تونجي كم دوموني بال قال سي واجب كجيب اما حكونا شي كم دوموني نو نقولا لكم جيب لازم بالهم جيب وأما المصلي أما أنا يسوالي فيحرم عليه أن يقول عليكم السلام يكون أسوالي يعني جاب تتيري نون أسوالي السلام عليكم نقول بك ياو بك ياو كتك ياو عليكم إسكان كتك ياو عليكم السلام دون سمع با وأما المصلي فيحرم عليه أن يقول عليكم السلام أنا يسوالي حرام يقول تكيا قسم عليكم السلام سبابه تمك يكف يا خطاب تبقى مسمانا ولا مبيا ولا جياك ويا من تبقى كسمانا يا حرام بسم الله عليكم السلام فإن فعل ذلك أكفان يفوا كيتك يفوا كسم الله عليكم السلام بطل الصلاة صلاة كم بطلك إن كان عالما بتحريمك ويا من يكجوا كم بمحرم شوي فو بيتك سلام وخطاب لنا سؤال إخوانا جوا بس تبقى صلاة بطلك وإن كان جاهلا يكون مجينك هجوي لم تمتل يكون بطلق صلى على صحي الوجهين عندنا قد تقول الصحي وجهين قد تسيسي يعني ما شاء الله شافية نمجينك أنا أدور ميولي تبس نسمى رجيك مجينك إما مسلمك وقريب أو مكان ينبالي ناوى نزول ونجو خبره يلو نجيك ونوي أمكان ينبالي ناوى نزول ونجو خبره أمبالي نجيك ونوي أديك السلام دنا سؤالك وعليكم السلام هنيو يكون بني حرام يكون بني علي بكو هكون أنت نجيو سلام من جنات واتوا ونازل هكون أنت نجيو مسانايا كفودو أو مسلم كقريب كفودو يكون هيا بوجايا سؤالك باتين نكوا جاي هنيو خبريس مسلم دكوا مسلم كوا هنيو أنا أما بوايا إسكان كنيو إلام تواسوم يقول له سبب تلسان طلب العلم فريضة على كل المسلمين تفتح علم يعني لازم أجوا كل مطبان سوى علم كفاتي كفاتي علم ويوي فاتي علم منو قصب ها هي قال سبب تلسان ما طلب العلم ولا هو بسيط تفتحني تكيني لي مجبر وانت في الصين إنه هذا من فهم بنا طلب التجارة ولا هو بسيط من فهم يفهم ها تكيني بيا شارة ندين هذا في الصين تفتح بشار ديت سيف بقى ولا شيء لا انا كنت انا خروج تمام ما بقول تروم التجاره ولو بسين تاني بشاره تكني بشاره جاب كنت اقول تشينا سيلمو اه انا واقف انا بدك تسمع بدك تسمع دكتوري يمكن ما بقول سبب انا علم ما بقى منفع ايه منفع الدنيا والاخره واستحبوا فاسي وما المصلي فارم عليه يقول عليكم السلام
فإن فعل ذلك بطل صلاته إن كان عالما بتحريمه وإن كان جاهلا يكون مجنجا لم تبطل إثباتك على أصح الوجهين عندنا دي قول الصح وجهين كل فيس لما قبل صح قول قوي قول بين أنقوه وأن بقي صلاة بطلك وإن كان جاهلا يكون مجنجا لم تبطل إثباتك على أصح الوجهين عندنا وقول الصح قد وجهين كل فيس na mukabila saha kauli nkawi, kauli na nguvu, kwamba swala itabatilika. Hata ikuwa ni mjinga. Walibu stahabu, naam, alafu wa sabu, inkala alayhi salam, sasolea lotu alayhi wa salamu, yeye munda na swala. Hata mjibu ule lotu wa salamu, wakajibu hivi, alayhi salam, mwabitu wa salamu, assalamu alaikum, mwambi huya pana swala. Yeye amekujibu, lakini kajibu katumia lughaid. Asema, wa alayhi salam, katumia ghaid. Na juu yake huya lotu wa salamu, na juu yake amani hajamwambia maana yake na juu yako wa alayhi salam na juu yake atumia ghaiba kutumia khitab tumia dhamiri ya ghaibi vipi bilafdhi alghaiba kwa lafdhi kwa lafdhi tamko ile la ghaiba sio mtu khitab ina dhamiri mutakallim dhamiri mimi ndio nimesema usallimu alayka nasema ibn kusalimia kuna dhamiri mukhatab assalamu alayka kafu ile khitab na kutumia wewe na kuna dhamira ghaiba assalamu alayhim amani juu yao hawapo wale kwa mbali asa huyu akitumia wa alayhi salam bilafdhi alghaiba lam tabtul salatu salaki kubatilika sababu lianahu duaun laysa bi khitabi sababu ni dua haikuwa kwa khitabu kumwambia tu wa alayhi salam na juu yake amani dawa kumwambia wa alaykum assalam au wa alayka salam mtu kwa khitabu kasema naye sema tena swala kutakiwa طيب والمستحب لنيك بندكيز واول لسنيوا ان يرد عليه في الصلاه بالاشاره ولا يتلفظ بشيء نبندكيز هو نسالي فطور يمت سلام ومرديش باشاره نعم اسمه باشاره ولا ستمك بكوت متوم السلام عليكم عليكم ستين سؤال ونبدا كيجي كم تقول السلام عليكم وبركاته انك تقوم مكونه تو اتا الشريعه قوم مكونه تو بس بس سيو كما سمع عليكم السلام حديث هي مدى مدى نبلغ مرامع نسمع كم كونه دوك الشريع طيب وين رد بلا كتمك كم كونه دوك بلا كتمك وين رد بعد الفراغ من الصلاة حتى كبه مجيب بعد كمالي الصلاة باللفظ كتمية تمكو فلا باس أكون بايا سات وسلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كنا بايا كنا بايا واما المؤذن اما مؤذن فلا يقرا له رد جوابي سكرا اكوك كجيبو كو كتو صوتي جواب بلا في قال في لي وعليكم السلام المعتادي تمكو دي نبالو ليلو ليلو زويوا سواه دستور دي تمكو للدستور وعليكم السلام انا اذن الله اكبر الله اكبر تجمع السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته أشهد أن لا إله إلا الله تنجليا فهو بس أم يبو إلا سكية تقول سأسا يقول تنا أنا كي بذا سوتي واتو مسكية نجيبو تنا هايا واتو رفامو لو مرثين تقول السلام هايا فلا يكون أولا ورد جواب سيكا راها كوا كيو مرثين يكون جيبو جواب بلفظه المعتاني كو تمكولا كي دي للا السلام لي للقوى لدستوري لأن ذلك يسيرون وسبلو كتو تشبسي كوا كينا وزيتو لا يبدل الأذان ولا يخل أكيبة لشيء أذان ولا أكي هاريب أذان وكن ديا وتكيا قتكات بس ما وعليكم السلام طبعا نعم باب من يسلم عليه ومن لم يسلم عليه ومن يرد عليه ومن لا يرد عليه نقول ني نمتنقوم زوالي أمبائه تولى سلام ونفاكم تولى سلام نأمبائه حفاكم تولى سلام نأمبائه نجيبه سلام na ambaye hajibiwi salam sawa nasema i'lam juwa anna ar-rajula al-muslima kwamba mtu muislamu alladhi ambaye laysa bimashhurin bifisq hakuwa mashhuri kwa ufisq ni kama huyu fasik fasik ni mtu ambaye anafanya maasi makubwa zina wati kuiba kule yale maasi yale kwa hadi ndio akifanya yale anakuwa fasik au kadumu juu ya maasi madogo au la aliyeleta toba huyo ni fasik
tena wasi mwadilifu, shahidi wake ukubaliwi. Sasa anasema hii namjua anna rajula, hakika mtu almuslim almuslimu alladhi ambaye laysa bimashhurin bifiski, si mashhuri wa kufuska, julikani kama ana mambo ya fuska, julikani kwa sifa hiyo, wala bidat wala julikani kwa sababu ana mambo ya bidat. Wa yusallamu na hutolewa usallamu alayhi na hutolewa salam, fa yusallu lahu salam, asnat asuniyo mtu wa kumtolea salam. Mafhumu maneno haya na maana, mtu akiwa anajulikana huyu fasik, ana maasi makubwa ambayo kufanya yale mtu apuhadi, au maasi makubwa ambayo yale mfanya mtu kama kulaaniwa, yale pia ni maasi makubwa. Ndio nasi sasa mwenye kufanya hivi kalaaniwa, kama mwenye kula riba mkulewa na hadi alana pia anayo mwenye kulewa, fahamu ni fazina na hadi mwenye kufanya ni wacha na hadi na laana mwenye kufanya maasi makubwa kuiba, hadi ikiwa akatwa mkono hasa ikiwa anafanya mambo yajulikana huyo sasa anakuwa ni fasik huyo, au mtu anafanya maasi madogo madogo anataka kusengenya tu maasi makubwa, lakini anasema kwamba ni madogo sengenya kiatu aibu aache tu kutoka kusikilisha, alafu hatumii ndio uradi wake mwenyewe kajipangia sababu uradi hakai kidogo ile basi kutiatu aibu tu na kusengenya watu watu namna hivyo, baya kumkejeli mtu kumfanya stizai mambo makubwa kwa kweli hafai mambo kama hayo. Ndio ndakasema ile nafsi yake. Sasa mtu ikiwa ana sifa kama hizo inaonyesha mafumo yake hatolewi salam kwa mujibu wa ibara imekuja. Basi ikiwa hajulikani kwa hivyo fa sallu lahu salam. Atsunu ina sunu wa kutolewa salam. Muislamu huyo wajibu radd alayhi, na pia ni wajibu kutolewa kujibiwa. Ala sahabuna wamesema sahabu Shafi rahmatullahi alayhim, wal mar'atu ma'al mar'ati, mwanamke pamoja na mwanamke. Kadu rajuli ma'a rajuli, kama tupotaja hii sifa mwanamme kwa mwanamme na mwanamke ndio hivi hivi basi. Wa amma almar'atu ma'a rajuli, amma mwanamke pamoja na mwanamme. Faqala al-imam Abu Sa'd al-Mutawalli, amesema huyo rahmatullahi alayhi, in kanat zawjatuhu, in kanat zawjatuhu, akiwa ni mkewe au jariyatuhu au kija kazi chake, au mahraman min maharimihi, au mahram yake, amake yake, mtoto wake, watoto wa ndugu zake, khalo yake, shangazi yake, bibi yake. Mfahamu mahram ziko aina tatu, kuna mahram bin nasabi kama hao, na kuna mahram bin musahara wa ukwe kama mamake mkewe, mamake nani mke wa baba yake, kama mke wa mtoto wake, na kwa njia radha. Radha inakuja kama nasabu vile vile, yule ulionyonya naye, kama wewe mwanamume mwanamke mahramu yako sababu unyonya naye, mama yake basi anakuwa mamako, hata kama mlinyonya kwa mtu mwingine. Unafahamu ikiwa hapana, huyu mlinyonya pamoja huyu yule mama yule, yule mama yule inakwenda vivyo hivyo, yule mama alikunyonyesha yule, hata kama si mamenu ni mamenu. Sasa wale watoto wake yule mama yule wanakuwa ni ndugu zenu, wale ndugu zake yule mama anakuwa mahalati zenu, mama yake yule mama anakuwa bibi yenu, kama ana watoto wake ana vijukuu vyake, ili mbali mekombe kama tena kama na saba, nenda na kipimo cha spoti tabu yule mama yule alionyesha mama. Sasa je, mama yake yule mtoto, watu wawili wamenya ziwa moja, lakini kila mmoja si mama yake, lakini kila mmoja ana mama yake. Hawa ndugu, huyu mmoja anaweza kumwoa mama yake yule na huyu anaweza kumwoa? Hawezi, anaweza kumwoa sababu hayumo yule, hayumo yule mama anaonyesha mambo yote kwa yule mama anaonyesha. Mfahamu mimi na ndugu yangu tumenyonya mimi naye pamoja, ndugu yangu wewe unanyonya sio, uwezi kumwoa ndugu yangu? Unaweza kumwoa ndugu yangu vinaweza kumwoa ndugu yangu, sababu yule hatujahusiana kwa jambo hilo. Ile inakuja kwenye yule mama yule, mambo yote kwenye yule mama. Haya, mama zitu haya, mama mara asa kufunga ndoa, kufungisha ndoa
wanafundisha ndoa wale. Wale wana kazi ngumu kwa kweli wale. Si basi tukafundisha ndoa imekwisha. Atakaja mume, atakaja wali. Nasema ujue huyu anaoana naye kwanza huyu hana mahramu yote na huyu. Pia hakikisha huyu mwanamke hajapata kuolewa huyu. Kama kuolewa itawachwa iondoa kwanza ilisi hii. Na kama ilisi hii haya katoloka kwa talaka, je, talaka imesihi? Na kama talaka imesihi, je, eda kakaa huyu? Leo tu mjadala ndakoona unaozesha. Kazi kwa kweli. Anaozesha. Anaona kazi ngumu kwa kweli. Ukiona ifanyia tu mambo, tutakwenda kueleza kesho. Wataenda kueleza kwenye baraza kuu mbele. Niko baraza kuu mbele ndio kueleza. Barazani. Wa mal mar'atu mal ma'arrajuli. Ama maana haya, tushafika. Karrajuli. Wa mal mar'atu ma'arrajuli. Ama mwanamke pamoja na mwanamme. Faqala limam Abu Sa'id Mutawalli. In kana tazawjata wa kiwa mkewe au jariata au kija kazi chake au mahraman mi maharimi au mahram yake katika au mahram zake kama tulivyotaja fa hiya mahu kadhalil ye huyo kama mwanamume hakuna mushkila kadhalil fa istahabu nasuniwa li kulli wahid minhuma kila mmoja katika hao ibtida'u al-akhar bisalam kwanza mko mwingine bila salamu hakuna tabu si mahram yake bwana sawa wajibu nani wajibu ala al-akhar kwa mwingine radu salamu alayhi kujibu salamu kumjibu sawa naam wa ikana tajnabiyatan kwa ni ajnabi mbaya anaweza kuoana naye anaweza kuoana naye kuoana naye mtoto wa khalu yako mtoto wa mjomba wako mtoto wa ami yako mtoto wa shangazi yako na kwenda tena mbele na kushuka chini vitete vitu vyao eh mtoto mwingine sio sana na mababu zenu sio ndugu eh sio mabibi zenu ndugu sio ili mradi hao wote ni maajnabia ikiwa ni hao sasa shemeji yako ajnabi tu kwa mfano uwezi kumua muda unaye ndugu yake kimwacha ndugu yake yeye unaweza kumua lakini bama lizaenda wewe ndio moyo huyu ndugu yake kama wa inkana ajnabiyatan ikiwa ni mwanamke ajnabi fa inkana jamilatan kaika sifa iko mzuri ukhafu liftitani biha ana khofiwa patikana fitna kwa mwanamke kwa sababu uzuri wake lam yusallim arrajul alaiha lam yamtali salaman kama unataka kuitukua salamu kwa sauti nyororo ulainike alafu uzuke fitna ipuke balaa bure mzuri mama msema wenyewe hapo na tuone iko ni mzuri mwanamume aanze kutoa salamu bwana aanze kutoa salamu kumtolea mwanamke mzuri salamu walau sallama na sasa lao yule mwanamume akaona hapana kuweza kujikaza akamtolea salamu alaykum nini hukumu yake lam yajuz la radd al jawab ayajuz yule mwanamke kujibu salamu kama zikimia kama kusikia au kiziwi wala tusallim hiya alayhi tida wala yule mwanamke pia haazi kutoa salamu kumtolea yule mwanamke pia kama bure mwanamume leo mwanamke mzuri kama yule kanatoa salamu mimi kuna nini aanze tena kujibiza ni mradi au yeye kaanza kutoa salamu kaitikiwa najibu mimi aanze kukaa pembeni aanze kujiuliza ndio fitna zenyewe kwamba hebu uislamu angalia vizuri masala fa in sallamat akitoa salamu mwanamke mzuri huyu lam tastaiga jawab astaigi kujibu fain ajaba kuri halahu jamaa huyu mwanamke akimjibu huyu mwanamke alivyosema yule au jana kwamba ni karaha wewe ku baada ya simitikia atapata sababu za kujepusha na karaha atapata sababu tunasema mara nyingi kujepusha na jambo la karaha utapata sababu asimjibu sasa fain ajaba kuri halahu karaha fanya hivyo wa ikana taajuzan sasa huyu mwanamke huyu akiwa ni kikongwe la iftatanu biha kuna fitna inaweza kutokea kwake jaza antusallama ala rajul antusallima ala inafaa kitajuzu kama huyu kumsalimia mwanamume mwanangu jambo salamu alaykum wangu salamu alaykum inajuzu wala rajuli radu salamu alayha na imemnazima hii alama yake imemnazibu eh wala rajuli imemnazibu huyu mwanamume radu salamu alayhi kumjibu eh wa idha kanat an-nisaa jam'an
sasa wanawake mambo salama wanawake wako wengi kichungu wa sallimu alayhinna rajul wanaume atatolea salamu wale fahamu wako wengi bado sababu hapa hapa kufii kutoka fitna pale unazoona wewe ndio upange au kana rijalu jamani au wanaume wamekuwa kwa kichungu wako wengi wao kathira ndio wengi wa sallamu ala almar'ati alwahida wakamtolea salamu mwanamke mmoja tuna mwanamke mmoja peke yake wanaume kichungu wote mtolea salamu alaykum salamu alayki tuleo na mwanamke ya sana juzu idha lam yukhaf alayhi wala alayhinna ikiwa hakuna hofu kwa yule mwanamume wa kwanza aliwatolea wanawake wengi vidhamini vidhame ya za imejuzu idha lam yakhaf yukhaf alayhi ikiwa hapa hofu hapa tohofiwa juu yake yule mwanamume mmoja aliwatolea wanawake wengi ndio masana mwanzo wale wala alayhinna wala hakuna hofu ya fitna juu yao wale wanawake wengi ambao walotolewa na yule mwanamke mmoja wala alaiha wala yule mwanamke mmoja alotolewa na kichungu cha wanaume wengi au alaihim au wale wanaume wengi walomtolea yule mwanamke mmoja haikofia nini fitna tu fitna basi najuzu akiwa kuna fitna haijuzu kuna fitna haijuzu kuna salamu hiyo sasa kila mmoja akili kichwani mwake tazama wewe mwanamke anatoa salamu na hawa wanaume wenyewe pia tazama tupo nambari moja hapa chini kaandika idha lam yukhaf alayhi wala alayhinna wala alayha au alayhim fitna fa in khifat fitnatu hakutaje msio sasa chini wataandika sema fa in khifat fitnatu ikikhofiwa fitna fayahrumu salamu rajuli ala jam'i nisa haramu mwanamume kutoa salamu katika mkusanyiko wa wanawake mwingine kuna mwanamke mmoja ambaye anaweza kaathirika naye tupo aha sikia sauti yake imetoka kwa kasi wa alaikum salam bwana na yeye akaanza kembele kwa sababu ndo katika salamu ndo tulio sauti moja imeleta kwa balala wa salamu rijali na salamu ya wanaume ala almar'ati juu ya mwanamke wanaume wengi pia ikapata tuka fitna mwanamke mmoja tu anaki wanaume wengi wakatoa salamu pia anaweza kababaisha bali huyo mmoja akababaisha wanaume wale walioku kichungu bali atoka japo mmoja wawili hapa hapo kuna dazamu tukapitisha ile senga ile buku atakosa atabeba japo watatu wengine walikuwa na mbio lakini wengine wataingia mbele ile senga sidini wasalamu rijal almar hadha ma fahamu itlaqu hii ndio ile ambayo imefahamisha ile itlaqi yake aliyoachia Imam Nawawi huko juu rahmatullah alayhi anasema walaysa biwadhihin fil awwal walaikuwa wasi huko juu mpaka hii taliki chini huko italiki mpe ifuate na maana hata kizuka kinyume chake itakuwa ni haramu askani kutoa salamu au wao kuitikia salamu kwa sababu tatuka fitna alafu chini amesema faqad atlaqa al-ashabu ashabu shafi wameachilia jawazu salami jami nisai ala rajul kwamba inajuzu kikundi cha wanawake kikundi hotel wanawake nikamtolea salamu mwanamume mmoja tu wakadha salamu alayhinna na pia yeye mwanamume mmoja kuwatolea wanawake pote kikundi cha wanawake salamu alayhi wameachilia ashabu shafi wasema inajuzu tubo naam bali yundamu anasema bali ni sunna la huko mwanamume ibtida'u hunnabi kuanzia wale wanawake kuwatolea salamu sunna kama kuna kitu mwanamke pengine pengine mtu pengine watu wake wale majirani zake pengine jamaa zake bana jiona kwa kweli basi salama bwana salamu alaykum tafuta salama tafa najisi mke fitna mambo haya fitna bana wajibu radu ala ihdahunna hina hii na itakuwa ni wajibu kwa mmoja wao kujibu wakati huo ya tukio. Wa alaikum salam.
sioitikie wanaitikia kwa shangwe, alaikum salam, moja tu ndio nasema ba. Wajibu rad ala ihdahunna, moja wao tu wajibu, itokiktifaki haraka pale fam. Wanaelewa pia masala haya wao, waelewe toka mtihani, itoka sauti tena kama piano, huyu sauti yake hivi, yule sauti yake hivi, italeta balaa kweli kweli. Anasema na atakuhamini yupi yeye, sababu sauti ya salamu vile sasa na yana kodwa macho, mtazama yupi kaitikia, yupi hajaitikia. Ah, salamu alaykum wa salam, basi kaitikiwa, kaisikia sauti ya mtu mmoja, na hamjui nani alimjibu, basi barabara hapo. Waalaluhu, wametoa illa, wametoa sababu wao, waalaluhu wametolea sababu, kama fi tuhfa, kama katika tuhfa kitabu cha Sheikh Ibn Hajar inaita mi biannahu la yukhsha fitnatu hinaidhi, hapakhufi fitna wakati huo, hajui sauti ya nani. Alafu amesema min thamma, na hapo halat alkhalwatu imra'ataini, intaha. Ni halali kwa faragha na wanawake wawili, mwanamume mmoja, halali kwa faragha na wanawake wawili pamoja, amekaa pamoja yeye na wanawake janabia, kwa sababu si rahisi, si aghalabu kutoka fitna, lakini wanaume wawili mwanamke mmoja haiwezekani ukawa naye faragha, hata wanaume watatu, sababu huyu mmoja anaweza kumbabaisha au akawa babaisha wote wote. Mwanamke mmoja, wanawake wawili, salamu tabakani mmoja, hakuna salamu. Wanaume akiwa kwa wawili watatu, lakini mwanamke wanawake akiwa wawili watatu, mwanamume mmoja, salamu kuna tabu kwa faragha. Naona Abu Sa'id amesema mu'min thamma, na hapo halat alkhalwatu bimra'atayn, ita halali kukaa faragha na wanawake wawili, ama mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, hapana, si halali. Mtume sana anasema la yakhluwanna ahadukum bimra'atin, asikae faragha, asikae faragha mmoja wenu na mwanamke, yani anaomba mwanamke, mwanamke bimra'atin, mwanamke mmoja, asikae faragha. Lakini anasema walau kunta tuhafidha alquran, hata kama unamhifadhisha Qur'an, hata kama unamhifadhisha Qur'an, pata kuja kuzuka mabalaa makubwa, kishindo kija kishikilizanike huko ukafaragha mwanamume na mwanamke. Haya, hiyo ilikuwa chini kwenye taarifa hapo kidogo. Hasa anasema au kana rijal, au wakawa wale wanaume, jaman kathira, wengi juu kwenye matne, wasallamu ala almar'ati, wakamtolea salamu mwanamke, alwahidati, ale mmoja, jaza na juzu, idha lam yukhaf alayhi, ikiwa apaja khofiwa juu yake, wala alayhinna, wala juu ya wale wanawake wengi, wala alayha, wala juu wale mwanamke mmoja tu aliotolewa na wanaume wengi, au alayhi ma wale wanaume wengi na wala mtu yule mwanamke mmoja, hajakufanya nini fitna na fitna, hapo inajuzu. Tuliana salam kwa mtu kama wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.